Hili jahazi la uswahilini lina mambo mengi huwezi kuamini, mengine huwezi kuyaona machoni, mengine yanaonekana gizani. Jahazi la uswazi lina mambo mengi, jahazi la uswazi, jahazi la uswazi lina mambo mengi, jahazi la uswazi. Fitina ndo zimejaa, umbea, majungu, vivu ndo bara. Ndugu zangu, mimi nimekuja tena leo kwa niaba ya kuchukua tena mkopo. Ila sasa leo nataka nikope kama vile 700 hivi. Ila nimeleta na huyu hapa mwenzangu. Na yeye anataka sasa mengine atajieleza mwenyewe kama ni shilingi ngapi. Yaani mimi hapa nataka 50. Baada sasa kidogo acha. Ofisi kwa watu hapa. Haya basi. Yaani mimi sipata mambo mengi. Biashara yangu mimi mwenzangu nauza tu mboga mboga. Nachukua za mboga mbumbuli na kuja za kuuza mitaani. Ndio kazi yangu kubwa. Ni kwamba hauna biashara kama kazi biashara kibanda. Yaani natembea tu mitaani lakini ina faida. Yaani kwa siku 5,000 faida yangu. Kila siku ninapouza 5,000 napata. Na pembeni hiyo ni faida. Sawa, karibu. Lakini wewe usikaratibu sana unajua. Mimi najua na nimemwelekeza kila kitu. Ila sasa mimi niko naomba kitu kimoja tu, ni kwamba mimi nimzalie shoga yangu. Mtu ambaye amekopa hawezi kumdhamini mtu tena. Akifeli wewe utamsaidiaje wewe? Wakati mwaje huko kwenye Lakini mimi si mtu jenu wa muda mrefu. Kwa miamini hamna mkopo wa muda mrefu. Kwa hivyo wewe unatakiwa ukitaka mkopo mtafute mdhamini mtu mwingine. Unaishi kwako umepanga. Mimi naishi kwangu. Amna, yani nilikuwa naongea jamani, mgeni kwenye mambo haya. Sikiliza. Jamani. Yaani kiufupi tu ni kwamba wote taratibu tunajua kwamba mkopaji au sio kudhamini mtu mwingine ambaye anahitaji mkopo. Sawa. Sawa, tafuta mdhamini kabla naye. Na kuhusu mimi je? Hili jahazi la uswahilini taratibu kama vile nilivyofanya mara ya kwanza na sasa hivi hivyo hivyo. Kitu passport. Haina shida, nishakuwa mzoefu kwenye hili tena. Hilo haina shida. Kwa hiyo huyu akimpata mdhamini hata kesho anaweza akaja. Muda wowote aje kabla tu muda wa kufunga uzoezi. Asanteni. Mtu kama yule unajua nakupenda. Bwana kwa hivyo lakini. Baba nisikilize kaka. Baba tena unisikilize kwa umakini. Hata sikio lako tena unisikilize. Sikutaki. Mimi najiheshimu tena najiheshimu sana. Alafu isitoshe
Kwani wajua kama mimi ni mke wa mtu? Nampenda sana mume wangu. Tena nampenda sana, siwezi kumfanya ujinga wa kuwa mpumbavu kama wewe. Tena samahani. Tena siku nyingine ukinisimamisha barabarani, nitakacho kufanyia au utakuja kusahau. Hebu niache. Vipi kuhusu nini? Afu mwanangu niko nakutafuta kinoma mwanangu. Na mbona unapigiza kike sana mwanangu? Mbona ukuje unaanza na vipi? Wewe unafikiri ulichonifanyia mimi napenda au sio? Kwani wewe nani? Sikia, sio kila mmoja kumzoea mwanangu. Ile ni familia. Bora tutanielewa mimi na wewe. Si unanielewa? Mbona kama dharau unaniletea? Ulichokifanya wewe unapo sahihi? Ulichokifanya wewe unapo sahihi? Unazoleta hizo unazichukuliaje? Wewe unataka nini? Unanichukuliaje na? Na kutoa kama hivyo tu mwanangu, umesikia hakuna kitu sikipendi kama ulete utani kwenye familia. Unanichukulia kuja babu. Wewe kuja tu. Tena mchumba. Angalia unaleta dharau maskani. Unaleta dharau maskani. Maskani kitu gani? Wewe unaleta dharau maskani. Unasikia? Mimi naleta nini? Unaleta dharau maskani. Kwani maskani kitu gani wewe? Maskani kitu gani? Maskani kitu gani? Nikujua wewe nani? Ona ndio. Unanichukuliaje kwanza? Unanichukuliaje? Inuka kwanza juu. Ndogo wangu inuka juu. Inuka juu. Inuka juu. Tulia. Tulia. Tulia bwana. Shamba. Tulia kwanza. Unanichukulia mimi hapa. Unanitamkani kama unanichukuliaje? Umekuja tulia kwanza. Tulia kwanza. Wewe kaambia kwa kigeuza. Usiletee dharau sana. Sitaki tena kukuona unafanya na maskani. Umenisikia dogo? Umenisikia? Pita hivi. Pita hivi mshamba. Wewe na kukanyaga mwenyewe ushinde kuamini. Mpumbavu wewe, nakuweza tu wewe. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwa nitakuletea mgeni. Mgeni mwenyewe ndio huyo hapo. Zombi, nampenda kuliko mume wangu. Habari za safari baba? Mama. Hapa mama. Salama, habari za siku? Kwema, umeshindaje nyumbani? Salama, si mwenzangu nikutoka. Yuko wazima, sio nyinyi hapo watoto. Safi, mwenzangu mwenyeji wapi? Morogoro. Mwenzangu naitwa nani? Naitwa Zombi. Zombi nani? Abdalla. Karibu sana kwetu. Asante, nimekaribia nyumbani, nikupenda. Nitakuja muda wote unanihitaji, hata kunipigia nitakuja. Karibu. Ukiwa na shida yote mama utaweza tu kunijulisha. Asante. Nashukuru pia. Karibu. Hili jazi la Uswahilini lina mambo mengi huwezi kuamini. Mambo vipi? Shwari bwana? Shwari kabisa. Umumu? Mimi nipo kabisa. Uonekani mzee? Mambo mengi. Sasa yote na harakati za dunia. Yaani mimi mwenyewe niko nakutafuta wewe. Unatafuta tena? Habari zako ninazo. Habari gani? Shehe unafeli bwana babu. Sisi sio hivi mwanangu. Bwana umechambwa kinoma, nasikia na dem Flora hiyo. Flora. Nasikia kakumaliza kinoma. Eti alafu sijui uko na mtongoza, sio unafanyaje umechambwa kinoma mwanangu. Umeisha. Flora na mtongoza mimi. Shehe, achana na mambo. Flora mtongoza mimi. Wewe tatizo uelewi ndugu yangu. Achana hayo mambo kwanza. Nikikuelekeza kwanza vitu vingine, ule dem kanitibua vibaya mwanangu. Kanitibua vibaya. Mimi sijafikiria kama angefikia mpaka huko. Oya. Demu nimekutana naye, unamkumbuka mwanangu Zombi? Zombi siku moja nimechili naye maskani, ndugu yangu kaanza kunisimulia kila kitu kuhusu ile demu Flora. Unajua? Kanisimulia, nikamwambia mwanangu Zombi, usiwaze kuhusu hilo. Umeelewa? Baridi mimi nikikutana na Flora, nitamuelekeza. Unajua nikasema, sawa nitamuelekeza bwana Flora. Mwanangu siku hiyo kweli Hamad bin Vu nimebumiana na Flora lote. Kubumiana nani si nikaanza kumsalandia kuhusu mshikaji. Wao kumsalandia. Flora kaletea dharau mwanangu. Kwani kanijibu kwa nini kumpiga kama sasa subiria nikumalizie mkanda hapo ndo naanza babu. Nikatoka zangu pale nikaingia mpaka baada ya kusalandiana sana. Kanisonya kanijibu vulu kasefa. Unajua? Mimi nimetoka zangu nimechiligeta.
Nimechili geto, nimetoka zangu baada ya tayari nishapiga maji, nimekaa nje maskani nitulie. Oya, sikwambii katoka pale yule dem Flora sikaenda kumwambia bwana wake mshikaji wangu. Oya, mimi nimechili maskani ndo kama vile nimekuelekeza, katulia zao, nimetulia zangu nje baada ya kupiga maji, nimekaa pale kwenye kodi. Oya, mwanangu katoka huko, hakuna salamu, hakuna nini. Kanikusanya, kakudunda vibaya. Nidunde wapi? Nisikiliza mimi bwana, nidunde si bora angenidunda. Mimi nimetulia tu pale, nimekaa zangu, nilikuwa sielewi ile wali. Walikuja wauni? Wauni wapi? Kaja mmoja tu, wale wangekuwa wauni. Na mwenyewe unalijua bala langu. Bwana kifulani hivi ana rasta, mimi simuelewi nani su nani yule. Bwana mimi si ndio ile pale nimetulia. Oya, mwanangu kanikusanya. Nilikuwa dharau vibaya, sikwambii, kanikusanya, kaniinua pale chini. Kwani nilitulia, unajua nilivyopona na zile rasta niliogopa. Uliogopa kajua wauni sina masera wale. Kunichukua hivi. Yaani vunyenyo ndo nikajua mtu ana uzito gani. Kumbe hamna kitu. Hamna chochote. Kuja nimemlamba mtama chini. Kufanya hivi chini anaanza kulalamika. Nikamkusanya tena. Tulia. Mbavu. Tulia na leo nakuchukulia vitu na uso. Nimemfokoa, nimechukulia kila kitu siku ile. Akikuona mwenyewe siku ile atakwambia, mimi yenyewe sijachekecha, nimebeba kila kitu, waleti. Nilipostaki tena utani kwa sababu. Kama kizi. Wewe yule mshamba ni kwanza kile kwa kidemu gani mwanangu? Hivi yule demu ana demu yule? Ndio shida yenyewe. Demu sina ukimwi nasikia. Bado sizungumzie. Oya, yule usimzungumzie kwenye masuala ya ukimwi. Ana magonjwa yote, umesikia? Yaani yule lazima atakuwa na magonjwa mengi. Yaani yule lazima atakuwa na UTI. Hilo tena unazungumzia hilo. Gono, sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, utangotango na nyenyele, utitili, mpumbavu ule. Kwa hivyo usha kumwangalia demu vizuri. Ni wa nini? Pishana naye siku afu angalia naye. Hata malasha najua kitu chochote, ana chochote hata kunukia baba, ana chochote cha kunukia. Choo maana yake. Alafu cha soko. Ukipishana naye ndo kama choo cha soko. Sikwambii. Sasa bwana yake anaweza kumnunulia hata losheni au harufu kidogo anukie baba. Nani atakayeweza? Muda wote anashindia ndizi, utasema hapo Bukoba. Bala. Wale kwani Wachaga wale sio Pogoro wale? Wewe sikwambii. Maisha magumu. Tabu tu. Hadi pata tabu. Kumbe wanavonitangazia huku. Siku nyingine kama akijipendekeza njoo nichukue nyumbani tukamkanyagie na mimi pumbavu. Hilo umesema jambo. Mimi nakutegemea wewe na wewe una mwili kidogo. Wakati unamduta mimi nazunguka kule. Hicho ndo nataka pointi tatu huyu. Oya. Haina noma bwana. Bali bwana mimi ni wapi? Hapa nilikuwa naelekea huko. Msikitini. Mimi naenda kwenye duka la fulani hapo la Mama Soka. Mama Soka? Yule bwana wake anaitwa Tangawizi. Basi hamna noma. Nenda huko kwa Kalo. Haya bwana. Haya baadaye. Haya bwana. Haya. Jazz la Uswazi lina mambo mengi. Jazz la Uswazi, Jazz la Uswazi lina mambo mengi. Jazz la Uswazi, chuki, fitina ndo zimejaa, umbea, majungu, vivundo, bara. Mwanaume kupewa mtoto sio wake kawaida, mtoto mmoja baba